Siku hii, we are in the book of Proverbs. Tuko katika kitabu cha Methali. And chapter 13. Pale 30. We began in the first service. Tulianza ibada ya kwanza. Went into the second service. Tukaenda ibada ya pili. And now we are concluding the third service. Na sasa tunamalizia na ya tatu. The book of Proverbs. Methali 30. Chapter 13. 30. And verse 18. Pale 18. Up to 19. Hadi 19. The book of Proverbs. Methali. Chapter 30. 30. Verse 18 to 19. 18 hadi 19. In Jesus' name. Ni katika jina la Yesu. So we are going to read first of all in English. Tutasoma kwa Kiingereza. And then we shall read in Swahili. Alafu tutawekewa pia ya Kiswahili. And so now in English, let us go at 1, 2, 3. Read. Kwa hivyo, katika Kiingereza tusome. There are three things that amaze me. No, four things that I don't understand. How an eagle glides through the sky, how a snake slithers on a rock, how a sheep navigates the ocean, how a man loves a woman. Now in Swahili, please. Tuwekewe kwa Kiswahili pia tusome sote. Sawa, tutasoma moja, mbili, tatu. Kuna mambo matatu yaliyo ya ajabu kwangu. Naam, mambo manne nisiyo yaelewa. 19, njia ya tai angani, njia ya nyoka mwambani, njia ya meli baharini, na kinachomvuta mwanaume kwa mwanamke. Hallelujah. Hallelujah. Swahili is a very rich language. Swahili na iko tajiri sana. No wonder I think it shall be the national language of Africa in the end. Na ndio nafikiria baadaye itakuwa lugha mwafaka ya Afrika. Let us pray. Tuombe. Father, we give you praise. Baba tukupa sifa. Father, we honor you. Tunakuheshimu. Father, you have said. Umetuwekea. Man shall not live by bread alone. Umesema binadamu hataishi kwa mkate peke yake. But by every word. Lakini kwa neno lote. That proceeds from your mouth. Litokalo kinywani mwako. And now Father, as this word proceeds. Na sasa tunapoendelea. Grant us strength. Tupatie nguvu. Grant us clarity. Patie kuelewa. That these your precious people. Lakini kwamba watu wako hao wawema. Who have come with many needs. Waliokuja na matarajio. Each one of them shall have their need met. Kila mtu ataweza kupata tarajio lake likikutana. Holy Spirit help us. Roho Mtakatifu tusaidie. As we ask you. Tunakuuliza. In Jesus name. Kwa jina la Yesu. Amen and amen. Amen na amen. Hallelujah. Hallelujah. Very very quickly. Haraka sana. As you have read the passage there. Vile tumesoma pale. The writer sees some things he can't explain. Kuna mwandishi anaona mambo asiyoweza kuelezea. And there are four of them. Na kuna mambo ni manne. But what, tonight, this afternoon, adhuhuri ya leo, we are going to concentrate on one. Tutaweza kuchitilia mkazo moja. The first one ya kwanza, is how an eagle flies. Jinsi yule ndege anaweza kupuruka. It flies in such a way anaenda kwa njia that it is not struggling. Ambaye hangangani, hakazani, not pushing. Hasukumani. It is using the air. Anatumia hewa to lift it. Kujiinua. It is using the air. Natumia hewa to push itself there. Kujisukuma pale. Not its own power. Sio nguvu zake. In the second thing. Na la pili. We have the snake. Kuna nyoka. That is moving on a rock. Anatembea katika mawe magumu. Now the mystery there. Jambo la kutatanisha pale. Is there's no grip. Ni kwamba hakuna kitu cha kushika. Between the snake and the rock. Uyo nyoka na ile mawe, jiwe. But somehow it is able to move. Lakini anaweza kuenda. And so he asks, how is it doing it? Na anayuliza, atendaje yule nyoka? The third one. La tatu. Is a boat, a ship. Ni ile meli. Moving on the water. Meli anaenda kwenye maji. A very small boat. Meli mdogo. In a big sea. Katika maji makubwa, mengi. But it does not sink. Lakini hazami. It keeps on top of the water. Aendelea kukaa kwenye maji. The wind is coming. Hewa magharibi inakuja. Lakini aenda mbele. I want to say from the word to go. Niseme kutoka sasa. That is talking about you. Ya kuongelea wewe. You are a miracle. Wewe ni muujiza. You are a wonder. Wewe ni muujiza. The way you move. Vile uendavyo. Nobody understands. Hakuna aelewaye. The way you do things. Vile watenda mambo. Nobody understands. Hakuna aelewaye. In your business. Katika biashara yako. After this meeting. Baada ya mkutano huu. Things will begin to happen. Mambo yataanza kutendeka. People shall ask you.
watu watauliza, how are you doing it? Watendaje hii mambo? How are you doing it? Je, wafanya vipi? If you are in school, kama uko shuleni, I declare today, nikutangazie leo, you are improving in your school. Utaendelea katika shule yako. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. This afternoon though, adhuhuri ya leo, I want to concentrate on the snake on a rock. Nitilie mkazo nyoka kwenye mawe. Now all of us know in the Bible, tunajua katika Biblia, the snake is a picture of the devil. Nyoka ni umbile la shetani. It is a picture of the evil one. Ni picha ya yule mbaya. The rock on the other hand, mawe nayo, is a picture of our Lord God Jesus. Inaonyesha picha ya Bwana wetu Yesu Kristo. And so here, na kwa hivyo hapa, we have a strange picture. Tuko na picha ambayo inatutanisha. A snake. Kuna nyoka. On a rock. Kwenye mawe. A snake. Nyoka. Moving on Christ. Akitembea kwa Kristo. It's a very strange picture. Ni jambo la kutatanisha. But all of us know. Lakini sote tuelewa. That it happens. Ya kwamba yatendeka. In the wilderness. Pale jangwani. The devil comes to Jesus. The shetani anamujia Yesu. If you are the son of God. Wewe ni mwana wa Mungu. Command these stones. Ebu amurisha umawe hii. To become bread. Ikaweze kuwa mkate. That is a picture. Hiyo ndio picha. Of a serpent. Ya kwa yule nyoka. On a rock. Aki kwa ile mawe. And so in many ways. Na katika mambo mingi. Upon your life, maishani mwako, upon my life, maishani mwangu, the serpent comes. Nyoka yuaja. The serpent comes. Anakuja. He comes on our business. Anakuja katika biashara. He comes in our marriage. Anakuja katika ndoa. He comes in our family. Anakuja katika familia. Because if the serpent, yule nyoka, could come to Jesus, kama angemjia Yesu, Jesus is in you. Yesu yuko kwa ndani yako. The rock is in you. Wewe ni mwamba. So even you, hata wewe, the serpent shall come. Nyoka atakuja. Are you following me? Je, unanipata? Are you following me? Je, wanielewa? If you are following me, kama unanielewa, raise your right hand. Inua mkono wako wa kulia. And tell your neighbor. Na umwambie jirani. I am following very well. Ninafuatilia vyema. Tell the other neighbor. Mwambie yule mwingine. I am following very well. Ninaelewa, nifuatilia vyema. Now understand me here. Na nielewe hapa bo. If a serpent, kama nyoka, was moving on sand, akawa anatembea kwenye mchanga, there would be a mark. Lazima kutakuwa na kionyesho. That would remain. Ya kwamba itabakia. Saying it. Ikisema, the snake passed here. Nyoka alipita mahali hapa. This is the route. Nyoka alipita njia hii. But in the verse we are looking at. Na andiko tusomalo. The serpent is not on sand. Hapiti changaraweni. The serpent is on the rock. Anapitia kwenye mwamba. Because it is on a rock. Kwa sababu ni kwenye mwamba. No matter how it moves. Haijalishi itaendaje. No matter what it does. Haijalishi itafanya nini. No mark is going to remain. Hakuna mark itabakia. No mark is going to remain. Hakuna kionyeshi kitabakia. I am saying to you today. Nikwambie leo. Because the rock of ages. Kwa sababu mwamba imara. Jesus Christ. Ambaye ni Yesu Kristo. Inside you. Ako ndani yako. No matter what the serpent does. Haijalishi nyoka atafanya vipi. No matter how he plays upon you. Haijalishi atatenda vipi. No mark is going to remain. Hakuna kitakachobakia. No mark is going to remain. Hakuna dirisho itakayobakia. Because the creator is here. Kwa sababu aliye ndani yangu. Inside you. Ni mkuu. Than the devil who is outside. Kupita shetani aliyoko kule nje. No matter how the devil plays. Haijalishi atacheza vipi. Upon your business. Hakatika biashara yako. A message from God to ujumbe wa Mungu leo. There is no mark that shall remain. Hakuna kidhihirisho kitabakia. No mark shall remain. Hakuna kionyeshi kitabakia. The material. Kwa sababu umbile from which you are made. Uliyotengenezwa nalo. Stronger. Ni kuu. That material of the devil. Kuzaidia mambo. Come and receive that grace in Jesus. Kapokee neema ile katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. What time I declare. Ninatangaza. There is no weapon. Hakuna kizuizi. Ambayo kinakuja kinyume chako. Itaweza kuendelea. I declare today. Nitangaze leo. There is no witchcraft. Hakuna uganga. Declared against you. Iliyotangazwa kinyume chako. It is going to work. Itaweza kutenda. There is no word. Hakuna kazi. Spoken against you. Hakuna neno lililonenwa kinyume chako. That is going to work. Ambayo itafanya. No matter what the devil does. Haijalishi shetani yote ndani. Let him do what he wants to do. Watafanya chochote atakalo. Let him dance if he wants to dance. Watacheze kama atakucheza. I declare upon you. Lakini nikuambie leo. No mark shall remain. Hakuna kitu itabakia. I said no mark shall remain. Hakuna kitu itabakia. There no mark shall remain. Hakuna kitu kitabakia. Kwa sababu ni mkuu. Jesus is inside you. Yesu aliye ndani yako. And the devil is outside. Kupita shetani aliyoko nje. If you agree with me, stand on your feet. Kama unakubaliana na mimi. And give a God a clap of hands. Inua mikono na upe Bwana sifa. Hallelujah. Hallelujah. I said hallelujah. Niseme hallelujah. Walk around the church. Tembea kanisani. Tell five people. Ambia watu watano. Greater
is Jesus in you. Yesu mkuu aliye ndani yangu. Than the devil who is outside. Ndiye shetani aliyoko kule nje. Greater is the Son of Man. Ni mkuu mwana wa Adamu. Who is inside you? Aliyoko ndani yangu. Than the devil who is outside. Kupita shetani aliyoko nje. Come on, you are great in Jesus' name. Wewe ni mkuu kwa jina la Yesu. The rock of ages is inside you. Aro mwamba imara iko ndani yako. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. You may be seated, please. Unaweza keti tafadhali. Right now. Sasa. I want to create a new English word. Ninataka kutengeneza majina ya kizungu mpya. No, we can declare anything here. Unajua tunaweza tangaza kitu mahali hapa. So for your sake. Kwa sababu ya niaba yako. I'm declaring a new word. Ninatangaza neno kadha mpya. I'm saying to you. Nikuambia wewe. You are witchcraft proof. Wow. Wewe ni waku. Sasa hapo ni neno mpya eh. Wewe ni witchcraft to prove. Yani wewe ni uganga kuweza kuonyesha. Ebu. Yeah, oho. Asante sana. Nina wakiswahili wazuri hapa. Wewe huwezi gangika. Clap for the interpreter. Mpigia huyu mtafsiri makofi. Hallelujah. Hallelujah. So we declare upon you. Kwa hivyo tunatangaza. You are witchcraft proof. Wewe huwezi ukagangika. No matter who dance around your house. Ni nani anakuchezea katika nyumba yako? No matter who dance around your house. Ni nani anachezea kwa nyumba yako? It shall not come near you. Haitakujia karibu. It shall not come near you. Haitakujia karibu. Come on, receive that in Jesus' name. Sema hivyo katika jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Those of you who are in business. Wale walioko kwenye biashara. Ndio. Everybody. Kila mtu. Who is wishing you bad luck. Ambaye anakutakia mambo mabaya. Cancel it today. Ninayaribu leo. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. On the contrary. Katika mambo ya kinyume chake. If you are selling tomato. Kama wauza nyanya. At the market. Pale sokoni. Today. Leo. I'm putting a spiritual magnet. Ninaweka ile ya kushikilia kiroho. A spiritual magnet. Ninaweka kujishikilia kwa kiroho. Pale kwenye nyanya yako. Customers are coming this way. Watu wenye bia wanakuja kwako. Customers are coming this way. Wale wakununua wakuja kwako. Customers are coming this way. Wale wakununua wakuja kwako. Customers are coming from everywhere. Wanatoka kila mahali. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. And all of your neighbors. Na majirani wako. I'm going to ask you. Watauliza. How? Yawezekanaje. Come on, receive that grace in Jesus. Pokea neema ile kwa jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Now I'm going to take that principle. Nichukue maneno hayo and find a story in the Bible. Na niangalie hadithi kwenye Biblia. Where this principle ambayo andiko hii ama mta a snake ya nyoka coming upon a Christian kukujia mkristo but the Christian is not affected. Lakini mkristo hatingiziki. I can't hear you. Sikuski. I can't hear you. Sikuski. I want to make sure. Niweze kuhakikisha. That your neighbor. Ya kwamba jirani yako. Is following me. Ananifuatilia. Very well. Kwa hakika. So tell your neighbor. Ambia jirani yako. Bishop is talking about you. Askofu anena kukuhusu. Tell the other neighbor he's talking about you. Mwambie mwingine akunena anena kukuhusu wewe. When the devil plays on you, come on, repeat. Shetani anapocheza kwako. When the devil dances on you, anapoimba wimbo kwako. There shall no mark remain. Hakuna kitu kitabakia cha kuonyesha. Give the Lord a clap offering. Weka mpigie Bwana Yesu makofi. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. As we turn in the book of Acts. Tutaweza kwenda katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Chapter 28. 28. From verse 1 up to 6. Moja hadi sita. Acts 28. Matendo ya Mitume. From 1 up to 6. Moja hadi sita. Same way we shall read in English first. Basi tusome pia kwa Kiingereza pia. From there in Swahili. Alafu tusome kwa Kiswahili. 1, 2, 3, go in English. Once we were safe on shore, we learned that we were on the island of Malta. The people of the island were very kind to us. It was cold and rainy, so they built a fire on the shore to welcome us. As Paul gathered an armful of sticks and was laying them on the fire, a poisonous snake, driven out by the heat, bit him on the hand.
The people of the island saw it hanging from his hand and said to each other, a murderer, no doubt. Though he escaped the sea, justice will not permit him to live. But Paul shook off the snake into the fire and was unharmed. The people waited for him to swell up or suddenly drop dead. But when they had waited a long time and saw that he wasn't harmed, they changed their minds and decided he was God. Now in Swahili, please. Tusome kwa Kiswahili tafadhali tuweke. Moja, tuanzie moja pale moja. From verse 1. Tulipokwisha fika salama kwenye nchi kavu, tuligundua kwamba kile kisiwa kinaitwa Malta. Wenyeji wa hapo walikuwa wema sana kwetu. Mvua ilikuwa inaanza kunyesha na kulikuwa na baridi. Hivyo waliwasha moto wakatukaribisha. Tatu, Paulo aliokota mzigo mdogo wa kuni akawa anazitia motoni. Hapo kwa sababu ya lile joto la moto, nyoka akatoka katika kuni akamnasa Paulo mkononi na kujishikilia hapo. Ine, wenyeji wa wale walipokiona kile kiumbe kinaning'inia kwenye mkono wake waliambiana, bila shaka mtu huyu amekwisha uwa mtu, na ingawa ameokoka kuangamia baharini, haki haitamwacha aendelee kuishi. Lakini Paulo alikikungutia kile kiumbe motoni na hakuumizwa hata kidogo. Wale watu walikuwa wakitazamia kwamba angevimba au angeanguka chini na kufa ghafla. Baada ya kungojea kwa muda mrefu bila kuona kwamba Paulo amepatwa na jambo lolote lisilo la kawaida, walibadilisha fikira zao juu yake, wakasema kuwa yeye ni Mungu. Hallelujah. Hallelujah. May the Lord bless the reading of his words. Bwana Mungu abariki andiko lake. And so very quickly now. Kwa hivyo kwa haraka sasa. I'm going to get some principles from there. Nikaweze kuwapatia mawaidha kadhaa kutoka pale. These people, Paul and the rest of the people. A Paulo na watu wale wengine. There were 276 in total. Walikuwa 276 wote. They were in the rain. Walikuwa kwenye mvua. They were in the cold. Wakuwa baridi. For about 2 weeks. Wiki mbili. Troubled, dearly beloved. Walikuwa wana shida sana wapendwa. Now, when you are in the rain, wakati uko kwenye mvua, and it is cold, nani baridi, for 2 solid weeks, wiki mbili zilizoko, your condition changes. Unaanza kusikia mambo yanabadilika. You start shivering. Unaanza kutetemeka. You start getting sick. Waanza kugonjeka. And so when they arrived, na kwa hivyo walipofika, on that island, katika pale mkizimu, people looked at them, watu wakamuangalia, and felt sorry for them, wakawahurumia. These people, hawa watu, many of them are sick, wengi wao ni wagonjwa. So what are we going to do? Tutafanya vipi? Let us make a fire. But wacha tutengeneze moto. Now, by that fire, kwa moto ule, those people, watu wale, would come and warm themselves. Wangekuja kujiweka joto. And when they warm with themselves, na watakapojiweka joto, their condition would change. Mambo yao ama hali yao ingebadilika. From being cold, kutoka kwa kuwa baridi, they would become warm. Na wanakuwa na joto. From being wet, wakuwa na wabaridi, they would become dry. Wanakuwa wamekauka. Now in exactly the same way, hivyo vio pia, as Mama Bishop was saying here, kama askofu alipokuwa anasema, every Wednesday, kila Jumatano, we are lighting a fire here, tunaasha moto mahali hapa. Not just on Wednesday, sio Jumatano tu, there is a fire of the Holy Ghost, kuna moto wa Roho Mtakatifu, that is lighting here every day, ambayo inawaka kila siku mahali hapa. What that physical fire does, moto ule wakiwasili inafanya nini? The same thing, inafanya hivyo hivyo that the Holy Ghost fire does, ya Roho unavyofanya. Many of you, wengi wenu, have been in the rain, pengine mmekuwa kwenye mvua, spiritually speaking, katika hali ya kuongea kiroho. Many of you, wengine wenyu, are shivering, mnatetemeka, because of the rain, kwa sababu ya mvua, because of the cold, kwa sababu ya baridi. It may be in your marriage, imeweza kuwa katika ndoa yako, you are shivering, unatetema. It might be in your business, inaweza kuwa kwa biashara yako, you are shivering, watetema. And so when we make the fire, kwa hivyo tunapotengeneza moto, the reason, sababu, is to change your condition, ni kubadilisha
kubadilisha hali yako. And so by the Holy Spirit, na kwa Roho Mtakatifu, we are lighting a fire. Tunaacha moto sasa. That when you come, ya kwamba utakapoja, your condition shall change. Hali yako itabadilika. Your condition is changing. Hali yako itabadilika. If you came here, kama ukaja hapa, your prayer life was down. Pengine maisha yako ya maombi iko chini. I declare, nikutangazie, by the fire, le kwamba kwa moto, you shall become prayerful. Utakuwa wa maombi. If you're not reading the Bible, kama umesoma neno, your condition is changing. Kama usomi neno, you shall read the Bible. Utasoma neno. Whatever you are not doing, kila ambacho hautendi, as you warm yourself, ukijiweka joto, by the fire, ukipata moto, you are changing, unabadilisha. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Help me tell your neighbor. Ambia jirani yako. You are changing. Unabadilika. You are changing. Unabadilika. Your condition is changing. Hali yako yabadilika. Because of the fire. Kwa sababu ya moto. Because of the fire. Kwa sababu ya moto. Hallelujah. Hallelujah. Let me quickly go on. Wacha niendelee. There were 276 of them. Watu 276 wote. All of them rushed. Wote wanakimbia. To warm with themselves. Wakienda kujipa joto. But one of them, lakini mmoja wao, out of 276, kutoka kwa wale 276, behaved differently. Alikuwa anafanya tofauti. He behaved in a different way. Alikuwa anajifanya tofauti. I pray for you today. Nikuombee wewe that you are going to be different. Utaenda kuwa na tofauti. From your neighbor, kutoka kwa jirani yako. You are going to be different. Utakuwa tofauti. From the other women, kutoka kwa mama wengine. Other women can be other women. Wamama wengine wawe wamama wengine. Other men can be other men. Wamama wengine wawe wamama wengine. I declare upon you. Lakini nikutangazie, you are going to be different. Utafanya tofauti. Niseme utafanya tofauti. While everybody was warming themselves, watu wote walipokuwa wanajipa joto, Paul did not go there. Paulo hakuenda pale. He went in the bush. Alienda pale kwenye msitu. To look for his own firewood. Kutafuta moto wake mwenyewe. He wanted to get his own firewood. Kutafuta kuni yake mwenyewe. To bring to the fire. Alete kwenye moto. And throw it in there. Aweke mahali pale ndani. He did not want. Hakutaka. To sit by a fire. Kukaa kwenye moto. To which he had made no contribution. Ambaye hakukuwa amechangia. He did not want to warm himself. Hakutaka kujipa joto. Over a fire. Moto kwa kupitia kwa moto. People had worked. Wengine wamewasha. He wanted to contribute. Akataka kuhusika. To the fire. Kwenye ile moto. That is why he went in the bush. Kosa akaenda kwenye msitu. Got his own firewood. Akashika kuni yake. And brought it to the fire. Akaileta kwenye moto. I want to declare to you. Nikutangazia leo. That is how we must be. Hivyo ndivyo lazima tuwe. There is a fire here. Kuna moto mahali hapa. There are things we are doing here. Kuna mambo tuatenda hapa. I declare to you. Nikutangazia wewe. We are not going to sit here. Wewe hautakaa tu hapa. And warm yourself. Ukaanze kujipa joto. By a fire. Na moto. For which you have not contributed. Ambayo haujachangia. I want to thank God. Nishukuru Mungu. That I am from Zambia. Mimi ni wa Zambia. I have found a fire here. Mimi nimepata moto hapa. I am warming myself. Ninajiweza kujipa joto. I'm telling you. Lakini nikwambie. I came with my own firewood. Nikatoka na Mungu kuni yangu. From Zambia. Kutoka Zambia. I have thrown my firewood. Nimeleta moto kuni yangu. In this fire here. Katika moto huu. And together. Na sisi wote. Your firewood. Na moto wote. And my firewood. Kuni yako na yangu. The fire is increasing. Itawasha moto. The fire is increasing. Itawasha moto ikuwe zaidi. So upon you today. Ni leo wewe. I declare. Nitangaze. You will not come to church. Usikuje kanisa. Without firewood. Bila moto, bila kuni. You will not come to sing. Usikuje kuimba. Without firewood. Bila kuni. Everybody here. Kila mtu hapa. I shall get your own firewood. Enda uchukue kuni yako. What is the firewood? Leta kuni yako. It is a prayer. Ni maombi. What is firewood? Kuni ni nini? It is the word of God. Neno la Mungu. What is firewood? Ni nini ni kuni? It is your tithe. Ni matoleo yako. What is your firewood? Ni nini kuni yako? It is your offering. Ni kumatoleo yako. Everybody here. Kila mtu mahali hapa. You shall bring firewood. Leta moto. For the fire to burn higher and higher. Leta kuni ili moto ikaweze kuwa juu. I declare today. Tangaze leo. This is the last day. Hii ndio siku ya mwisho. You are coming empty handed. Unakuja tu umesimama. This is the last day. Hii ndio siku ya mwisho. You are sitting wa. Unakaa tu ba. Over a fire. Leta kuni. You have brought no firewood. Haujaleta kuni. Come on in the name of Jesus. Hey, katika jina la Yesu. The firewood is increasing. Moto unakuwa mwingi. You are bringing firewood. Unaleta kuni. Over there you are bringing firewood. Pale juu unaleta kuni. No more sitting in dui. Unakaa tu nde. No sitting in nde. Wacha kukaa nde. You are going to bring firewood. Utaleta kuni. In Jesus name. Katika jina la Yesu. Stand to your feet. Hey, go around in the church. Tembea kanisani. And tell somebody. Ambia mtu. Leta kuni. Leta kuni. Leta kuni. Leta kuni. I said leta kuni. Leta kuni. Kuni must come here. Leta kuni mahali hapa. I don't know how God is speaking to you. Sijui Mungu anakunenea nini. But kuni must come. Leta kuni ku
ije. Kuni lazima ije. Kuni lazima ije. Kuni lazima ije. Kuni lazima ije. Moto lazima uwake. Moto lazima uchome. Pale juu lazima moto uchome. Lete kuni. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. I see the fire. Naona moto. Burning higher and higher. Ikiendelea kuwa juu. Juu na juu na juu. Come on, receive that grace. Pokea neema ile. Receive that grace. Pokea neema ile. Go around the church. Katika kanisani. And tell somebody. Mwambie mtu. I shall bring firewood. Nitaleta kuni. I shall bring firewood. Tembea mwambie nitaleta kuni. I won't sit in there. Sitakaa ndee. I won't sit in there. Sitakaa ndee. I will bring firewood. Leta kuni. I will bring firewood. Nitaleta kuni. Come on, give the Lord a clap for it. Oh, patia Mungu sifa. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. They be seated, please. Tunaweza keti tafadhali. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. I declare upon you. Nikutangazie. No more sitting in there. Hakuna kuketi ndee. Ndee, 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 ndee. No way, no way, no. Haiwezekani, haiwezekani. Fire is coming. Moto for kuni inakuja. This firewood. Kuni, akuni. Of money. Ya pesa. Is increasing. Ikuje. I can't hear you. It's increasing. Is increasing. Inakuja. The fire will do. Kuni. In the choir. Katika choir. Is increasing. Yakuwa mingi. Is increasing. Yakuwa mingi. The fire will do. Kuni. Among the women. Kwa mama. Is increasing. Yakuwa mingi. Is increasing. Yakuwa mingi. The fire will do. Moto. Among the young people. Kuni ya vijana. I can't hear you. Sikusiki. I can't hear you. Sikusiki. The fire will do. Kuni. On the balcony there. Yeah, pale juu. Is increasing. Yakuwa mingi. I can't hear you. Nisikusiki. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Paul, dearly beloved. Paulo wapendwa. Went and got firewood. Akaleta kuni yake. He did not know. Hakujua. That in the firewood. Pale kwenye kuni. That he was carrying. Alikuwa amebeba. There was a snake. Pakawa na nyoka. There was a snake. Pakawa na nyoka. Now these snakes. Hii nyoka. As long as there is no fire. Kama hakuna moto. The snake was comfortable. Nyoka alikuwa sawa. The snake was stretching itself. Nyoka alikuwa anafurahia. The snake was turning in the bed. Nyoka anajizungusha. And so Paul. Na Paulo. Did not know. Hakujua. That there is a snake here. Kwamba pana nyoka hapa. Because it was cold. Kwa sababu kulikuwa na baridi. Because there was no fire. Hakukuwa na moto. In exactly the same way. Katika hali hile pia. When a place is cold. Wakati mahali pako na baridi. The devil is at peace. Shetani anafurahia. When a place is cold. Mahali pakiwa na baridi. The demons do what they want to do. Mapepo yatenda watakayo. I declare today. Lakini nikutangazia leo. Upon every one of them. Kwenye kila mmoja. That day is over. Ya kwamba siku ile imefika mwisho. Over. Siku ile imefika mwisho. Kwa sababu wapendwa. Paul got those sticks. Paulo akachukua ile akuni. Akaitupa kwenye moto. And because of the fire. Na kwa sababu ya moto. What was hiding. Kilichokuwa kimejificha. Came to the surface. Ikajiondokea ikajionekania. Because of the fire. Kwa sababu ya moto. What they did not know. Hawakujua. Became known. Ikajulikana. In exactly the same way. Katika hali ile ile there pia. Many things. Kuna mambo mengi in your life katika maisha yako that are hiding ambayo yamejificha you do not know haujui but they are there lakini kunayo I am telling you today ninakwambia leo they need the fire wanaiti inahitaji moto the Holy Spirit ya Roho Mtakatifu come and expose them ili kwamba wakujia jione kadi there are some demons kuna mapepo there are some devils kuna mapepo in your family maybe katika familia yenu in your working place katika mahali ufanyapo kazi that have been hiding ambayo imejificha since 1901 kutoka mwaka wa 1901 they have been hiding yamekuwa yanajificha some of the problems mashida mengine that you are going through ambayo wayapitia you did not know haukujua it is because of a devil ni kwa sababu ya shetani that has been hiding amekuwa anajificha some of you wengine wenyu maybe you didn't get married mnaolewa mnaoa ama kuolewa every time you want to get married wakati unataka kuolewa something goes wrong kuna kitu kitendekacho a man comes to you mtu anakukujia you are about to tie the wedding umekaribia kufunga ndoa wiki moja kabla the man changes his mind anabadilisha you have been wondering what has been unakuwa ukishangaa nini mbaya I do not know sijui ni nini maybe and by pengine there is a serpent kuna nyoka that is hiding ambaye amejificha it has been hiding amekuwa akijificha in your family katika familia but today lakini leo I want you to know ninataka ujue in the same way katika hali ile the fire kuna moto in the days of Paul katika siku za Paulo expose
iliweza kudhihirisha shetani. Nikutangazie leo. Shetani yote. Mapepo yote. Ambayo imekuwa ikijificha. Katika maisha yako. Katika biashara yako. Haitajificha tena. Haitajificha tena. Kwa sababu kuna moto. Inaonyesha. Inadhihirishwa. And you shall say, ah, na utasema, I've seen you, I've seen you. I've seen you. Nimeona. I declare today, ninatangaza leo, you're going to see, utaona, every serpent, ajoka yoyote, that has been causing your problem, ambayo amekuwa kisababisha shida zako, any serpent, nyoka yoyote, in your family, katika familia, any serpent, nyoka yoyote, in your business, katika biashara, any serpent, nyoka yoyote, in your ministry, katika huduma yako, I declare today, ninatangaza leo, in the name of Jesus, kwa jina la Yesu, it is going to be exposed, ataonyeshwa, it is going to be exposed, atadhihirishwa, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, you are going to see it. Utaona. You are going to see it. Utaiona. In our offices, katika ofisi zetu, I can give you an example. Nikuambie mfano. There are some people, kuna watu, who pretend that they like you. Wajifanya wakupenda. They greet you nicely. Wakusalimia vema. With a smile. Wanakusana kutabasamu. How are you? Je, vipi aje? I'm fine. Mimi niko sawa. But behind your back. Lakini kinyume chako. Just like a snake. Kama nyoka. With two tongues. Kana ulimi mbili. On you. Wako kwako. They say, how are you? Wanasema, ah, vipi? Behind you. Lakini nyuma yako. They are saying other things. Wanasema mambo mengine. I want to declare today. Nataka kukutangazia leo. Every such person. Ya mtu yoyote kama yule. In your life. Katika maisha yako. With two tongues. Ambaye maulimi mbili. They shall be exposed. Wataweza kudhihirishwa. They shall be dhihirishwa. Watadhihirishwa. They shall dhihirishwa. Watadhihirishwa. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Tomorrow. Kesho. I declare. Nitangaze. Some of them. Watu wengine wao. Shall dhihirisha. Watadhihirishwa. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Nasema kwa jina la Yesu. Hallelujah. Up to now they've been pretending. Wamekuwa wakijifanya. They greet you. Wakusalimia. Tomorrow. Kesho. When you greet them. Ukiwasalimia. They will look down the other side. Wanaangalia kando. No, yes, wasikilika. You have been exposed. Wamedhihirishwa. Yes, you have been irishwat. Wamedhihirishwa. Come on, in the name of Jesus. Ndio kwa jina la Yesu. Nothing shall remain hiding. Hakuna kitu kitajificha. Nothing shall remain hiding. Hakuna kitu kitajificha. By the fire. Ninatangaza. Every snake is coming out. Oh, kwa moto kila nyoka ndio. By the fire. Kwa moto. Every devil is coming out. Shetani yote yatoka. By the fire. Kwa moto. You are getting your breakthrough. Unapata mfanisi wako. Come on, in the name of Jesus. Hallelujah, kwa jina la Yesu. Please stand on your feet. Simama kwa miguu yako. Around the church. Tembea kanisani. And tell somebody. Na uambie mtu. Every demon. Kila pepo. Every snake. Kila nyoka. Is going to get exposed. Itadhihirishwa. I don't care. Haijalishi. How long it has been hiding. Haimejificha muda gani. It shall hide no longer. Haitajificha tena. It shall hide no longer. Haitajificha tena. Young people, it shall hide no longer. Haitajificha tena. You are going to see it. Utaona. You are going to see it. Utaiona. Every sickness. Kila ugonjwa. Every sickness that is caused by a spirit, today I declare, it shall be exposed. It shall be exposed. Every marriage problem that is caused by a devil will be exposed. Every limitation in your household that is caused by a devil, it shall be exposed. Somebody shout yeah. Come on, somebody shout yeah. Hallelujah. One more time, tell somebody it shall be exposed. It shall be exposed. Itadhihirishwa. Itaonekana, itadhihirishwa. As you are doing that, I'm trusting in God. Oh, yes. Something is happening. Kuna kitu yatendeka. Upon this altar. Hapa mweka. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. By the blood of Calvary. Kwa damu ya Calvary. Something is happening to you. Kuna kitu inatendeka kwako. Something is happening to you. Kitu yatendeka kwako. God is wiping your tears. Bwana anapanguza machozi yako. God is wiping your tears. Bwana yupanguza machozi yako. You have suffered long enough. Ah, imetosha. You have suffered long enough. Umeumia muda mrefu. This is your day now. Hii ni siku yako sasa. Smile also. Kaweze kutabasamu sasa. Day also. Hii ni siku yako. Start dancing also. Kaanze kulimba sasa. Come on, receive that grace. Yeah, pokea neema ile. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Let God wipe your tears away. Mungu apanguze machozi. Let God wipe every tear. Mungu apanguze kila machozi. Somebody give the Lord a clap of praise. Mtu apie Mungu sifa. Hallelujah.
Thank you, may please be seated. Unaweza keti sasa. Every devil. Pepo shetani yote. Every demon. Pepo yote. Every spirit. Kila maroho. Of evil. Ya mapepo. By the fire. Kwa moto. That is burning here. Ambayo inachoma hapa. It's going to get exposed. Itaweza kuonekana. In Jesus' name. Kwa jina la Yesu. But you know this devil. Unajua huyu pepo shetani. Pia yeye ni wa kimajabu ajabu. Na hapa ndipo ni chapo. To the heart of the message. Mambo ambayo nahubiri leo. When this snake. Wakati huyu nyoka. Felt the heat. Alikuwa anasikia joto. It could not stay there any longer. Angekaa pale tena. In the same way. Katika hali ile. The serpent in your life. Ule nyoka maishani. Shall feel the heat of today. Atasikia moto wa leo. And come out and be seen. Na toke sasa. Now that serpent. Huyo nyoka. When it came out of the fire. Alipotoka kwenye moto. Did a very marvelous thing. Alifanya kitu ya kushangaza. It came out like a bullet. Alitoka kama bunduki. It missed the drunkard. Ikakosa kupata yule mlevi. It missed the adulterer. Ikakosa kupata yule muzinifu. It missed the liar. Ikakosa kupata hata simba, muongo. And went for the apostle. Na ikaendea yule mtumishi. Do you see that one? Je, waona? Instead of biting the witchcraft people. Badala ya kuuma yule wale mganga. Instead of biting the liar. Badala ya kuuma muongo. It bit the apostle. Ikauma yule mtumishi. And the apostle is there. Na mtumishi yako pale. With a snake on his hand. Nyoka yako mkononi mwake. But I want you to know. Lakini nataka utambue. The apostle Paul. Paulo mtumishi. Continue doing what he was doing. Akaendelea kufanya vile alivyokuwa anafanya. With a snake on his hand. Na nyoka mkononi. I want to believe. I want to imagine. Nataka kutafikiria. He was preaching. Alikuwa anaendelea kuhubiri. With a snake on his hand. Nyoka amemshikilia mkononi. He continued what he was doing. Aliendelea kile alichokuwa tendalo. He continued preaching. Alikuwa anaendelea kuhubiri. Hear me, hear me. Anisikize. People of Zimamani. Watu wa Zimamani. Deliverance Church. Kanisa la ukombozi. This devil. Huyu shetani. That we are fighting. Ambaye tupiganaye naye. Sometimes he will bite. Wakati mwingine atauma. Sometimes he'll attack. Wakati mwingine ataweza kufuata. And the strange thing is ana kuna kitu ambacho kinastaba atakuweza kukuandama ambaye unaleta fungu ataweza kukuandama wewe ulio kwenye kwaya atakuandama katika waume wa heshima atakuandama hata katika vikundi vya wamama kwa sababu mnaleta kuni kwa sababu una nini gani unaumizwa kwa sababu ya ile kuni ambayo waileta as long as you are seated in there. Ma kama umeketi nde. The devil's not worried. Shetani ana shida. But when you start bringing fire. Lakini ukianza kuleta mokuni. I want you to know. Acha nikwambie ujue. The devil gets worried. Anaanza kushtuka. That is why the snake. Wani hivyo ndivyo ile nyoka. Ako mkononi mwako. But I want you to know. Lakini nataka ujue. Paul did not complain. Paulo hakulalamika. Paul did not cry. Paulo hakulia. He did not say. Hakusema. Wema. Snake. Oh, hii nyoka. Why such a big snake? Hey, mbona nyoka kubwa hivi? Why such a long snake? Mbona nyoka yuko mrefu hivi? Why not a green one? Mbona hizi kwenye nyoka? Why this black snake? Mbona asikwe zambarawe? Paul did not do that. Hakutusema hivyo. Pray that grace upon you. Nikuombe neema ile kwako. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. No matter what is on your hands. Haijalishi kilicho mkononi. No matter what is attacking you. Haijalishi kinachokuandama. You are not going to cry. Hautaenda kulia. You are not going to run away. Hautaenda kukimbia. Come on somebody. Mtu tafadhali. Come on somebody. Hey, mtu tafadhali. Let grace come upon you. Wacha neema ile ikujie. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. I see young ladies here. Ninaona wadada waitanga hapa. You have a boyfriend. Pengine uko na kijana na kuchumbia. Akuchumbia yeye yule. He became committed. Akafanya ulikuwa ume. He wrote you a letter. Akakuandikia barua. And told you. Akakwambia. It is over. Imeisha. It is a snake. Ni nyoka. Upon your hand. Katika mkono. I declare upon you. Nikwambie sasa. Even when your boyfriend. Hata kama yule mchumbiaji wako. Told you go away. Anakwambia enda. You say thank you Jesus. Sema ndi sante Yesu. Thank you Jesus. Sante Yesu. Let him go away. Wacha aende. Let him go away. Aende. You shall even quote the Bible. Utata. Take it a little bit that way. Na uipeleke hivi. You shall say. Utasema. In my father's house. Katika baba nyumba ya baba yangu. Are plenty of husbands. Kuna wanaume wengi. If it were not so, he would have told me. He would have told me. Angekwambia. And so my daughter encouraged you. Nikwambie. In your father's house. Katika nyumba ya babako. There are plenty of husbands. Kuna waume wengi. If that one goes. Huyu anaweza enda. Let him go. Wacha aende. God shall give you. Mungu atanipa. Another one here. Hapa mwingine. If you can't find one here. Kama haupati mwingine hapa. I shall bring you one from Zambia. Atakuletea mwingine wa kutoka Zambia. Hallelujah. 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 Hallelujah.
muongo. The devil must be a liar. Shetani ni muongo. Now follow me very well. Ebu nifuatilie vema. I shall be ending shortly. Nitakuwa na malizia. Dearly beloved. Wapendwa. Paul was by a fire. Paulo wako kwenye ile moto. The snake came out. Nyoka yuaja. And beat him by the hand. Amuma kwenye mkono. What made the snake come out of the fire? Kinini nilifanya nyoka yutoke kwenye moto? Tell me somebody. Niambie. It was a fire. Ni moto. It was the heat. Ni joto. And so when the snake beat him, alipomuma yule nyoka, what the devil wanted, nyoka alitaka nini? Was for him to run away. Shetani alitaka akimbie. Move away from the fire. Akimbie kutoka kwenye moto. Are you following me? Je, wanifuata? The devil of the snake, yule shetani nyoka, wanted him to move away from alitaka the fire. Atoke kwenye moto. Now, if he moved away from the fire, na sasa kama angalitoka kwenye moto, what would have happened to the temperature? Kiliche kingekuwa kimefanya ni nini? It would have gone down. Ingeenda chini. Down and down. Chini na chini. And the devil would have been very happy. Na shetani angelifurahia. His teeth would have gone in even more. Meno yangeingia ndani zaidi. That is why Paul. Niposa Paulo. Did not move from the fire. Hakutoka kwenye moto. On the contrary. Hata wacha ya. He moved nearer the fire. Aliendelea karibu na moto. Moved nearer the fire. Endelea karibu na moto. That is what I'm telling you. Hivyo ndivyo nimekuambia hivyo. When you go through what you're going through. Unapopitia yale upitiayo. It is not time. Si wakati. To move from the fire. Kutoka kwenye moto. Get nearer the fire. Endelea kwenye karibu na moto. Get nearer the fire. Endelea karibu na moto. More prayer. Haenda maombi. More prayer. Endelea na maombi. More Bible. Endelea na Biblia. More celebrating. Endelea na kusoma. More choir. Endelea kwaya. Come on, receive that grace. Pokea hiyo neema. Hallelujah. Hallelujah. Move nearer the fire. Endelea kwenye moto. Move nearer the fire. Endelea karibu na moto. Come on, stand to your feet right now. Hebu simama kwenye miguu. Encourage somebody. Na utie mtu nguvu. Move nearer the fire. Endelea karibu na moto. Move nearer the fire. Endelea karibu na moto. Move nearer the fire. Endelea karibu na moto. Move nearer the fire. Karibu na moto. More prayer, more prayer. Hey, maombi, maombi, maombi. More fire, more fire. More moto, moto, moto. Yeah. Jina la Yesu. Karika na moto. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. You may sit down, please. Unaweza keti sasa. Utukufu mrudie Bwana. My time is up. Maisha muda wangu umeisha. Lakini nipatie dakika 5. Listen to me very carefully. Nisikize. When that snake beat him. Ilipomuuma ile nyoka. Everybody. Kila mtu. Began to say hey hey. Haha, kaanza kusema haya. Haya kanyakanjo. Look at that man. Angalia huyu mtu. He is a murderer. Haya ni muuaji. Look at that man. Hey, huyu mtu. He is going to die. Hey, na nenda kufa. And so they looked at him. Wakamwangalia. They started waiting. Wakaanza kungoja. For him to start swelling. Ili kwamba akaweze kukufa. To start swelling. Oh, akaanza kufura. After swelling. Aanze kufura. They were waiting for him. Walikuwa mgojee. To drop down dead. Akaanza kuanguka chini. Dearly beloved. Hebu angalia. They were looking at him. Wanamwangalia. Waiting for him to swell. Wanangojea afure. He was not swelling. Hafuri. They looked at him. Wanamwangalia tena. He was not swelling. Hafuri. They waited. Wanangojea. He is not swelling. Akufi. In exactly the same way. Afuri. A serpent has beaten you. Nyoka amekuuma. A serpent has beaten you. Nyoka amekuuma. And everybody. Haya kila mtu. Saying hey hey. Haya kanyakanjo. Hey hey hey. Haya kanyakanjo. That business. Hiyo biashara. Is going to collapse. Inaenda kukufa. They saying hey hey. Hey, haya kanyakanjo. That marriage. Hiyo ndoa. Is going nowhere. Inaenda mahali. They saying hey hey. Hey hey hey. That church there. Hiyo kanisa. Is going nowhere. Haiendi mahali. In the same way. Ah, katika hiyo haya. That those people. Kuna wale watu. Who are waiting for Paul. Wanaangalia Paulo. To start swelling. Wanamgojea fure. They waited for a long time. Wakangoja kwa muda mrefu. Ni kwambie everybody, kila mtu who is waiting, ambaye angojea for you to start swelling, ungoanze kufura, is going to wait a long, hata ngojea muda mrefu, muda mrefu, muda mrefu, muda mrefu, muda mrefu, muda mrefu, long long time. Mtondoko. Everybody. Kila mtu. Who is waiting. Anangojea. For your marriage. Akingojea ndoa yako. Swelling. Ianze kufura. I declare today. Ninakutangazia leo. I'll wait a long, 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 long time. Wangojea, wangojea, wangojea. Everybody. Kila mtu. Who is wishing evil. Ambaye anakutakia maovu. Katika kanisa hii. I'll wait a long. Tunashukuru Mungu. Muda mrefu. Muda mrefu sana. Because by the grace of God. Kwa sababu kwa neema ya Mungu. The weapon of the enemy. Fashioned against you. Hakuna kilichoandaliwa na shetani. To prosper. Kitaweza kuendelea. Every word spoken against you. Kila neno lililonyamwa kinyume chako. To prosper. Haitaweza kuendelea. You are going higher. Unaendelea juu. And higher. Na juu. And higher. Na juu zaidi. Come on, stand to your feet. Simama kwa miguu. And help me tell somebody. Naambia mtu. Everybody. Kila kenyoka. Wishing you evil. Ambaye nafanya maovu. Wait a long. Ngoja, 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 ngoja,
mtu. Who is wishing evil upon you shall wait a long. Atangoja muda mrefu. Come on, go around the church, go around the church. Enda kanisani. Tell them they wait a long time. Enda kanisani, zunguka kanisani. Mwambie muda mrefu. Muda mrefu. You are not going anywhere. Kwa sababu hauendi mali. That is Jesus. Katika utukufu kwa Yesu. Inside you. Hauendi mali. And the devil is outside. Oh. Come on, somebody give the Lord a clap of fire. Wacha mpatie Mungu sifa. Somebody give the Lord a shout. Patie Mungu sifa.